kule ni barabara ya lami, kama unavyoona magari zinapita kule. So unatembea hii ni barabara ya kuingilia ambayo inatumika na wakazi wengine wanaokaa huku. So nakuja kiwanja chenyewe sasa ni hiki hapa. Kiwanja ni hiki hapa. Unavyoiona hii miti. Hii miti. Hapa ndio entrance hapa. Hapo ndio tunapotokea barabara kuingilia. Kwa kiwanja ni hiki hapa. So nakwenda kuingia kwenye kiwanja. Hiki sasa ndio kiwanja chenyewe hichi. Kwanza hapa ukiangalia kuna ukuta kule mbali. Mwisho kuna ukuta huu hapa unaoona. Huku upande wa kushoto pia nako kiingia kuna ukuta. So unakuja kiwanja kinaishi hapa. Ukuta ule pao unaoona na mwisho wa kiwanja. Huyu mwingine kule kajenga ukuta. Huku ndo umepandwa miti tu kama mpaka.